Safari ya mwisho ya Profesa Ali Mazrui humu nchini ilianza katika uwanja wa kimataifa wa Moi jijini Mombasa. Safari iliyofadhiliwa na shirika la ndege la Uturuki kutoka New York Marekani, alikokuwa akiishi na kufanya kazi ya uhadhiri katika chuo kikuu cha Binghamton. Baadaye mwili wake ulipelekwa katika eneo la jamii ya Mazrui ambayo ilikuwa ni masultani wa Mombasa, eneo la mji wa kale mita chache kutoka makavazi tajika ya Fort Jesus. Baada ya hapo mwili wake ulipelekwa kwenye msikiti wa Mbaruk ambako wakazi wa Mombasa walimiminika kwa swala ya kumwombea ili Mola ailaze roho yake mahala pema peponi. Na saa ilipotimia, wosia wa Mazrui kuwa azikwe kwenye makaburi ya familia ya Mazrui ambayo ni ya miaka 900 uliafikiwa. Saa 5:30 mchana, harakati za kumsitiri zikang'oa nanga. Mazishi yaliyohudhuriwa na viongozi wa humu nchini, wageni mashuhuri kutoka nchi za nje, pamoja na mamia ya wakazi wa Mombasa. Muda mfupi baadaye, jaji mkuu Daktari Willy Mutunga, ambaye alikuwa na uhusiano wa karibu sana na Profesa Mazrui, aliyetambulika kwa ujasiri na msimamo wake thabiti, alikuwa na ujumbe huu mzito. His exile represents our discomfort with excellence at home, a penchant for reward, to reward the most undeserving and to punish the most meriting. A strange habit of making competence a burden in this country. Viongozi wengine wakiongozwa na kiongozi wa wengi bungeni ambaye alikuwa na ujumbe wa rais walimiminia sifa marehemu profesa kwa mchango wake katika elimu na uongozini. Professor Mazrui is a household name, not only in Kenya, but in the entire world. He is one of the Kenya's most accomplished scholars and clearly the pride of Mombasa and the coastal region in general. It's the fact that he was a true Mombasan, born, bred, and now laid to rest in our beloved island. Throughout his life, Professor Mazrui represented what was best that Mombasa and Swahili culture defined its environs. Naye mkewe Pauline Mazrui, ambaye waliishi naye kwa miaka 28, akielezea jinsi profesa alivyokuwa mkarimu. Of Ali's nature, he believed in humbleness. Ali will get his salary by the end of the month, is gone. He will say alhamdulillah, inshallah, the Lord will provide. Profesa Mazrui amewaacha wajane wawili, Molly Vickerman ambaye ni Muingereza na ana watoto watatu, na Pauline Mazrui kutoka nchi ya Nigeria aliye na wana wawili. Profesa Ali Mazrui alikuwa ni shujaa kweli katika ulingo wa kisiasa, kidini na pia kiakademia. Na Wakenya wanapojitayarisha kusherehekea sikukuu ya mashujaa hapo kesho, ni bayana kuwa Mazrui atakumbukwa na vizazi hivi na vingine vingi vijavyo. Alex Kubasu, Citizen Nipashe Wikendi, eneo la Old Town, kaunti ya Mombasa.